Naam, karibu katika mwendelezo wa mfululizo wa makala ya Krislam. Na hivi leo tunakwenda kuangalia episode ya pili ya makala hii. Asili ya Krislam, chanzo, waanzilishi na sababu ya kuzaliwa kwake. Katika bara la Afrika lenye tamaduni na dini nyingi, Nigeria ndio nchi inayoongoza kwa mchanganyiko wa Ukristo na Uislamu. Na katika machafuko, maombi na misuguano ya kiimani ndipo ilipozaliwa wazo lililokuja kuitwa Krislam, harakati ambayo leo hii imekuwa kitovu cha mijadala mikali duniani. Krislam haikuanza Ulaya wala Marekani. Ilichipuka katikati ya miaka ya 1980 nchini Nigeria, taifa kubwa lenye mgawanyiko wa wazi kati ya Wakristo na Waislamu. Magharibi mwa Nigeria, hasa miji ya Lagos na Ibadan, kulikuwa na migogoro, mashindano ya kiimani na kushuka kwa amani. Katika mazingira haya, baadhi ya watu walidhani suluhisho lilikuwa ni kuunganisha dini hizi mbili ili kuondoa misukosuko. Wazo hilo lilikuja kujulikana kama Krislam. Moja ya majina maarufu yanayotajwa kama mwanzilishi wa harakati hii ni Tella Tella, mkazi wa Nigeria aliyejiita mwalimu wa imani ya Krislam Muslim Association. Tella Tella alidai kuwa alipokea maono kwamba Mungu anataka Waislamu na Wakristo wapate njia ya kuishi pamoja bila chuki. Katika maono hayo alielezwa kuwa Mungu ni mmoja. Kwa nini wafuasi washindane? Kwa msingi huo alianza kufundisha kwamba Biblia na Quran vina ujumbe wa pamoja, lakini mafundisho yake hayakupokelewa kirahisi. Kwa nini wazo hili lilizaliwa Nigeria na si kwingine? Kwa sababu Nigeria ilikuwa ni nchi iliyokumbwa na changamoto kuu tatu. Moja, migogoro ya kiimani. Mara kwa mara kulitokea mapigano kati ya Wakristo na Waislamu, hususan kaskazini na kusini. Maelfu walipoteza maisha, mali zikaharibiwa na taifa likaingia hofu. 2, ukosefu wa amani ya kitaifa. Serikali haikuwa na njia madhubuti ya kupatanisha dini hizi mbili. Hivyo baadhi ya watu wakaamini wazo la kuunganisha imani linaweza kupunguza chuki. 3, siasa za makundi. Wanasiasa walitumia dini kama njia ya kupata umashuhuri. Hali hii ilizaa mgawanyiko mkubwa. Hivyo harakati kama Krislam zilionekana kama suluhisho la kijamii. Krislam ikawa kama jaribio la majaribio, si dini mpya, bali ni wazo la kuchanganya imani kwa ajili ya amani. Krislam ilipokelewa kivipi mwanzoni? Haikuchukua muda mrefu kusambaa. Ndani ya miaka michache, watu wachache walijiunga. Vijana walifurahishwa na wazo la umoja. Wazee waliamini inaweza kupunguza vifo vya kidini. Lakini upinzani ulikuja haraka. Viongozi wa makanisa walikataa. Viongozi wa misikiti walikataa. Wanazuoni wa dini zote mbili walitoa tahadhari. Kwao Krislam haikuwa suluhisho, bali ni tishio kwa misingi ya dini. Jinsi gani harakati hii ilipoanza kupata umaarufu? Wapo waliounga mkono harakati hii kwa sababu kuu tatu. 1, kuepuka vita vya kidini. Baadhi ya watu walichoka damu kumwagika. 2, kutafuta mazingira ya amani kwa vizazi vipya. Wazazi walitaka watoto wao wasome pamoja bila kugombana ndani ya shule. 3, kupinga mgawanyiko wa kisiasa uliotokana na dini. Walichoka kutumiwa na wanasiasa. Lakini pamoja na nia hizo nzuri, harakati ilianza kukosolewa kwamba inavuruga misingi ya imani. Muhimu ni kwamba Krislam haikuwa dini rasmi. Kitu muhimu cha kuelewa ni hiki: Krislam haikuanzishwa kama dini kamili. Hakukuwa na kitabu kipya cha imani. Hakukuwa na gumzo rasmi, ila ilikuwa ni harakati na si dini. Lakini dunia ilichukulia kama dini mpya, na hapo ndipo mchanganyiko ukazidi. Krislam ilizaliwa katika mazingira ya mgogoro.
ilikuwa jaribio la kuunganisha watu, lakini pia ikawa chanzo cha maswali makubwa. Leo ni miaka 40 sasa baada ya kuzaliwa kwake. Bado inajadiliwa, inapendwa na wachache na inapingwa na wengi. Lakini hilo ni mwanzo tu. Lakini wewe mfuatiliaji wangu, katika episodi ya 3 tutachambua mafundisho ya Krislam, wanachofundisha kwa undani, Biblia na Qur'an jinsi wanavyochanganya, nafasi ya Yesu, nafasi ya Muhammad, ibada zao na siri zilizofichwa ndani ya harakati hii. Ili kuendelea kupata makala hii, subscribe, share kwa mwingine, washa notification button ili pindi tunapoachia makala hii uweze kuipata kwa haraka zaidi kwenye simu yako.